Good afternoon, good evening, good morning, wherever you are watching this from. This is Wito Media Group, and this is the Headlines Cast, where we talk about the current affairs, things which are making headlines in our society, in our country, and in the whole world. My name is Vanessa, and my co-host or my friend here My name is Caxton Musyoka. Okay, jamani, tumeanza na kizungu lakini wacha tuwakaribisha in a good way that hapa tunaongea lugha ambayo kila mmoja wetu ataweza kuielewa. So ukisikia kizungu kiasi, Kiswahili tuna mix, we want you to understand. We want you to sail together with us in this boat, Caxton. Na kuna mambo mengi sana imetendeka. I won't say within last week or within this week, lakini as per now kuna mambo mengi sana yanaendelea. I want to start about the church and the government. Kabisa. Kuna issue nyingi ambazo zimeibuka. Last week kulikuwa na ile issue ya rais akaenda kanisani akapeana 20 million. Yesterday akapledge as wenye wanasema. Umesema it's a promise. Okay, promise that anapeana 20 million. Then yesterday some MPs, some leaders were in a church somewhere na kulikuwa na harambee wakatoa, that was given, hiyo ilikuwa pledge, walitoa kwa harambee 11 million Kenyan shillings. Why is the church so needy at this time? I think we normally say that when the religious leaders wanajua the right time ya kucapture ama hata wewe mwenyewe utajua ya that, hata biashara unajua kwamba kama unajua kuna baridi, unajua that's the best time ya kuuza mablanketi na maduve na nini. Unaona? So at time like this I think church wanajua kwamba it is not a secret that kwa sasa moto wa siasa sasa ushaanza kuwaka, si ndio? So unapata like the church leaders wanajua that this is now the best time to capture these people since wako na their projects and they need a lot of money. They know that tutawaita political leaders, tutawaita politicians watakuja time like this. I think they need attention of people and because that's the truth. So watapenda sana kukuja. So I think the pastors tukisema they need that now wameangalia the right time that sasa the politicians can come through for them. Let me ask you, is the church the only place where we have people, we have citizens? Don't we have other social amenities which need financial attention from our leaders? Like schools, Caxton, we have had cases whereby some students in Turkana, somewhere in Lamu, wanasomea chini ya miti, and we can see that in the papers, in the news, all over the social media. How those young kids, hawana wazazi, they are the voters of tomorrow. Hao ndio wananchi wetu wa kesho. Hawahitaji that financial assistance somewhere. They need it a lot, and that's why tunasema I think sitakuwa nimekosea kusema that nowadays kuna kinaya sana katika siasa, because napata kama uliangalia those times ulipata that they said ile kanisa mheshimiwa alikuwa akapledge zile pesa zilikuwa few kilometers from where hao wanafunzi walikuwa wanasoma chini ya miti, wamekalia nini mawe nini, wanaandika chini. And now that's when we are saying that kuna kinaya it is that chenye tunaona si tuna expect. Unaona, I've heard you, Caxton, ni kama ulikuwa unaenda upande wa pastors and I don't want to classify them because they are priests inside there. The religious leaders, the clergy, unasema it's like they know the peak time where they can capture the attention of the leaders. Yes. Mbona unaenda upande wa the clergy na uoni as a leader I have the responsibility to know ni wananchi upande gani wanahitaji attention, wanahitaji pesa, wanahitaji usaidizi. Okay, I think unasema kwamba mwamba ngoma huvuta kwake. So I think kama kuna some projects that needs to be done, it is the role of MCA, anaweza ongea, anaweza shout, MP anaweza shout, in those gatherings pia barazas people can talk. But sasa ukija project za church hakuna MP atakuja aseme aende akaseme sijui kuna church yangu iko mahali iko na project inahitaji nini. No, so huku kwingine we expect the leaders, the responsible leaders na pia wananchi wenyewe. I think the pastors wanajiongelea because wao wenyewe ndo wanajitishia nini zao. But then I had someone saying that mkate kubwa inaliwa huku juu. MCAs that are depending on the county government kuallocate pesa.
So MCA wakipewa pesa, they have those minor projects in the ward level which they are going to work on. But then the millions are from the national government. Rais anajua barabara sijui kutoka I have the song from Elwak to whatever. From Elwak inakuja mpaka Isiolo. Anajua those villages, anajua the roads inapita wapi. Mbona asitumie the same people who made him know the roads, to know the schools which are needy, to know the hospitals which need medication, medicines zinataka dawa, then ajue madaktari waongezewe pesa wapi ndio wafanye kazi vizuri. See how they use the money to provide the ARVs. That's why nasema zimeacha kupeana America. Yeah, that's why Queen nasema that ukiangalia when you look at these people unapata that let the MCAs, let these MPs continue to praise na kumpea pressure and rise so that at least ye mwenyewe asikie Kenya anasema. But the problem that we have now Queen, ukiangalia utapata kwamba kwa sasa hata ukiangalia kwa mazishi utaona kuna mazishi ambayo wenye wanaenda ni UDA. Kuna mazishi ambayo wenye wanaenda ni opposition. Unaona? So hiyo division imekuwa kwa kila mahali. That's why utasikia na hii ni kitu imekuwa ma politicians wamekuwa wakikosea. That hata wakienda unaenda unafanya mambo yako at the end of ukirudi tena campaign unasema unajua mtuwekea gavana hapo hatupatani nini unaona. So we blame these people that sasa unapaswa kujua kwamba hata huyo rais anafaa kujua kwamba is that now kama ni allocation kila MP no matter wa ODM wa Wiper wa nini apewe ile allocation yake then yeye afanye maendeleo. But the problem is that unapata kwamba rais mwenyewe zile the roles that MP anafaa kuplay kwenda launch a road kwa constituency rais mwenyewe anaenda unaona. So I think hapo ni failure hapo kwa government wao wenyewe kuna failure mahali. Guys, we have a lot to talk about in this situation, but before tuendelee, hebu tuambie hapo kwenye comment section, blame inaenda kwa nani? Is it the clergy or the leaders at the ward which are not making critical decisions at this time? Wasaidie wapi? Wapeleke their attention wapi? Because it's 2 years now. Kabisa. Tuko 2025, si ndio? Early 2025. 2027 watakuwa wanahitaji hawa Wakenya wa kawaida. Will they only need the church peke yake? Hapana. Ni sawa, the church imebeba watu wote. Lakini watakuja kufail wengine. Mtablamiwa that you never worked on the peoples wanalala huku, hakuna barabara sijui wapi, miradi imesimama. Hebu tuambie, hii blame iende kwa wapi? Na tuachane na mambo ya pesa kwanza Caxton. Yesterday Ole Sapit aliongea akasema kwamba these political leaders will not be allowed to speak in church congregations. How about this? Aliongea na pia akawazuia wale Kalonzo Gachagua akawazuia. Yeah. He did that. I think in one or the other on my side Ole Sapit alikuwa sawa because ukiangalia Queen nowadays hata tutoke kwa ibada unaona tunaenda kwa mazishi but ukiangalia unapata the whole speech haijakuwa kuambia wale ameachwa pole. It's a matter of serikali I think so the same applies that hata huyu mwanasiasa akija kanisani purposely they don't even focus on. I think hata watu wengine ukiuliza leo tumesoma nini hawajui kabisa. Their focus is after hii ile time wanaendelea kupanga their speech unaona, and that's where we are failing. So I think according to me too personal. Anasema kwamba leaders hata ukiuliza some of them they might like teaching ilikuwa kuhusu nini hawajui kabisa. Ukiangalia unapata mtu nani ana draft speech yake unaona, that's where akienda pale anagonga huyu anasema hivi nini. So unapata a church imeturn pulpit madhabahu imeturn ikakuwa like ile battlefield wana ukiingia hapo unasema hii serikali iko hivi, serikali iko hivi unaona. So I think Ole Sapit according to me alikuwa right, lakini yeye kusema kwamba kama pesa wakija pale watoe hizo millions atachukua ama achukue. Sometimes back tuliona rais ile time akiaddress these issues za Gen Z and all that he said hapo katikati somewhere kuna point ilikuwa inasema kwamba atakomesha ama kutoka hiyo time hakuna kupeana pesa any contribution alisema haitakuwa. He said publicly. Then what's happening? Yeye mwenyewe akarudi tena akaanza kusema nini kutoa ni moyo, akaanza kusema akitoa unaona. So yeye mwenyewe tu kuona ni other MP nini hata you remember those time that Sudi alikuwa amepeana 20 million nini lakini wakaacha lakini sasa rais mwenyewe akakuja ameanza mwenyewe. So the thing will continue na hivyo hatukatai kutoa ni moyo, lakini sadaka you don't have to announce that nimetoa this. Again those are harambee.
you start money, do something constructive somewhere else. Kuna watu ambao wanahitaji financial attention sana, more than the church. Sana. I know that. Okay. About Ole Sapit kuwanyima kutoa speeches in church, kuongea about pesa, but then I have a contradicting view ya wao kuongea. Speeches in church huwa zinapeanwa after watu wameshamaliza kuomba, hata wamemake sala ya mwisho in many cases. So how about waongee, lakini ile kuongea iwe ni kusalimia Wakenya ambao wamehudhuria ibada pale, then they listen to the Kenyans. Now what do they want? Si wao wakuje kuchambana politically. They take that time to listen to what the Kenyans want from them. Probably ama tu hata wakipata that chance, they have so many things that I think sahi our country needs a lot of prayers and mambo mingi. Unaona? So I think that's the best time that politician akisimama pale church anafaa kusema something tuombee, mambo iko hivi na hivi, ama ana try to educate like some other times. Kuna role ya MP, kuna role ya rais, kuna role ya, unaona, that way, and then from there I think wanaweza panga an outside rally after the church. Wafanya nini? Wakuje sasa wapige siasa campaign. But you know, politically, political leaders are objective oriented. As far as my goal is to Kalonzo aingie, ama is to Wamunyoro na timu yake, they do what they are supposed to do, ama wapate attention, I'll be there. I'll push the agenda hata kama tuko wapi. Unaona? A political leader, as far as anaona a big crowd, yuko pale apush idea yake isonge. And that is where we should limit kwa haya makanisa. Si kwamba tuwanyime nafasi ya kuongea, lakini kukuwa na mipaka. Unajua wanaongea nini. Si sawa. Mtazamaji, tukiendelea kumbuka kwamba kipindi hiki chetu kimefadhiliwa na mfadhili ambaye ni labda Queenesta. Yeah, we have a sponsor. Tuko na mfadhili ambaye ni Smart Dream Cars Mombasa. Iwapo uko Mombasa, iwapo uko popote pale in the whole country, Smart Dream Cars Mombasa is your best dealer in cars. Tunauza magari locally used, brand new na zimetumika outside the country. They call them ex-UK. Iwapo unazihitaji, you just call the number on your screen there, utaongea na wao. Kama unataka dereva akusafirishie gari yako kutoka hapa Mombasa akuletee Nairobi ama anywhere you are, wako na dereva ambaye anafanya shughuli kama hiyo. We have the website ya Smart Dream Cars Mombasa. It's smartdreamcars.co.ke. Ifinye hapo, utaiona pia hapo tumeandika hapo chini. Enda hapo uangalie magari ambayo wako nayo, because ni wafadhili wetu wazuri sana. Payment, imagine Caxton, kuna cash na kuna hire purchase. Iwapo hauna pesa yote ya kununua gari yenye your dream car yenye unataka, these people are giving you gari kama umepeana deposit. Alafu the rest unalipa pole pole, 12 months, 24 months ama 36 months. 36 months ni 3 years. 3 years utashindwa jamani kumalizia pesa ya gari. Hebu fanyeni hivi, namba ya simu hiyo hapo Smart Dream Cars Mombasa, wapigie simu. Pia tembelea website yetu ambayo ni smartdreamcarsmombasa.co.ke uone variety of the cars we have. Pia tunafanya importation, tunatoa huko wherever you want to import from, tunakuletea hapa Mombasa, then you pick it. Sawa? Let's continue. We have another issue, Caxton, which we were to talk about. Ni a critical or sensitive one, inahusu Duta na ile kesi yake ya Vietnam. I don't even know how to put it, because nikiongea sasa as a normal Kenyan, as a human being, it's kind of inhuman to do that. But kuna kitu ambacho hatuelewi kwamba kila taifa ina amri zake na kanuni zake. Every country has rules and regulations, it has laws, and when you break those laws, kuna consequences, kuna punishment. Si sawa? History ya Duta, Caxton, what can you speak about it? Because I don't know totally. Okay. It's somehow painful to talk about that story, Queen. Let this one come as a lesson to sisi kama Kenyans. Tujue ya kwamba that apart from knowing that every nation na taifa iko na rules zake, they should be adhered to. So, and I think hata tukitoka kwa hiyo things to deal with madranks and whatever, I think in our country Kenya we should, and I think si ati Kenya hakuna rules ziko, but unapata watu wameignore the rules. Hata after that mtu akishikwa akienda pale utasikia nini. So it is the highest time that we as Kenyans tujue ya kwamba, unaona, kama
kama si the cry of Kenyans, kama si the officials, the leaders will make those calls and such things. Imagine huyu msichana sasa angekuwa wapi, si ndio? The lessons we are learning sisi kama Wakenya, but also the government in implementing the rules zenye ziko hapa Kenya na the law. How clear is it? How transparent is the process ya law in Kenya? Unaona vile Vietnam wako strict, yani wako strict, wako na msimamo that this is what happens after this and it is what is going to happen na kuna another thing. What is the government learning from this? Iwe ni mtu aina gani amekuwa affected, bora ume break the law, hata kuwe tajiri, ukuwe maskini, ukuwe mtu mzima, ukuwe mtoto, I think we should learn something from that. You should face the law. Kila mtu face the law. Anyway, yes. I've said that hii kitu ni so inhuman to talk about it, but then we just had to touch on the lessons learned, both kwetu sisi kama wananchi wa kawaida na pia to our leaders or to the government. Inasoma nini kutoka kwa issue yote. The other story, Caxton, and I think the final one, it's about Baba. I saw something yesterday in a certain paper, akisema kwamba, na amesema kujirudia mara nyingi, that msimlaumu yeye, hakuenda kwa Ruto. Hakuenda kutafuta Ruto. Ruto alimtafuta. Then I saw somewhere else in a paper now written that Raila said that he protected Ruto rise from a coup. Then I'm asking myself, are the Gen Zs the coup, or was there a planned coup yenye hatukuwa tunajua, ama what did he try to mean? According to you, on your own opinion. According to me, mimi nafuatilia sana mambo na siasa, politics kila siku. Na hatujasikia any coup. But you remember, there are some lawyers who said that Gen Zs will put a lot of pressure in this issue, and I think hiyo ni kitu ilitishia kila mtu because ni kitu haijafanyika tena. Watu kuandamana, kuingia mpaka bungeni ni kitu haijafanyika. So and I think those times, I think you remember there are sometimes when Gen Zs walikuwa pamoja na baba, and then remember whenever baba said tutatoka nje, wanatoka, au sio? But then you should note that Gen Z walianza hii kitu on the social media, then baba came in. Baba alikuwa na ile issue yake na kina Martha Karua and Kalonzo, walikuwa na hayo mambo yao ya kwamba they are doing this and that. I remember pia they were calling out the doctors kwamba iwapo hamtawashughulikia madaktari tutaungana na wao kwenye mgomo. Remember them saying that? Yes. Yeah. So that was the same case. Si kwamba baba was leading the Gen Z. I don't think whether he was. Na kama he was, mkono wake hukuwa direct into that. Okay. And now ukiangalia unapata ulisikia what Ruto said, our president. Alisema kwamba nimemuita Raila tukae pamoja so that we may bring all the people, all the Kenyans together. And then unapata in one way, I think according to vile baba alikuwa anaongea, unaona that vile baba alikuja akaingia katika akaonyesha anaingia sana na Ruto. Si unajua sasa ile mambo ya kusema kukosoa serikali sana iliisha. Basi kuja tule. So baba saying that alisave Ruto from a coup, I think hiyo ndo anajaribu kumaanisha. Alileta agencies a coup. No, I think but I remember kuna a time when inspector mkuu wa polisi aliresign. That is common. So that was the time when walikuwa wanasema that a coup ingekuwa. But who announces? Nani huwa anatangaza? Anamanches. Huyo inspector rais anafaa kusema yes, lakini sasa imagine sasa kuwa na coup. Rais mwenyewe anaweza sema na kuna maanisha mwenyewe ndo anabadiliwa. So I think yeye mwenyewe hawezi akasema. So I think wakuu wa polisi wanafaa kusema. Honorable Raila Odinga said that he saved Ruto from a military coup. Still our viewers can still wanaweza tuambia according to them. Wanafikiria ni kweli na hiyo coup ilikuwa ni gani? Hiyo coup ilikuwa ni ya kawaida military ama ilikuwa ni the Gen Zs who were being called a coup? Then they were also saying that Baba betrayed Gen Zs. Baba betrayed the whole country. Ndio maana pia some of them back then they were happy when he lost the UK. Anyway, for today naona tuachie hapo Caxton, because if we talk a lot hawatakuwa na kitu cha kutuambia back in the comment section. This is the Headline Cast. My name is Queen Esther. Nami nimekuwa wako Caxton Musyoka. Na hii ni Wito Media Group. Make sure that you subscribe on our YouTube channel. You follow us on our social media platforms. We're also on TikTok,
kama Wito Media Group. Na mimi pia niko kama Queen Esther on Facebook na pia TikTok and also on IG, Instagram Queen Esther au Queen Esther _254. Tupatane hapo tuongee mengi zaidi. Bye for now.